Misuli Festivals ni mashindano yanayofanyika nchini Kenya kila mwaka ili kuonyesha uheledi wa washiriki. Mashindano haya yaliandaliwa katika uga wa City Stadium tarehe 31 mwezi wa 7 na tarehe 1 mwezi wa 8. Mashindano haya hujumuisha wachezaji wa kutoka jinsia zote. Mchezo huu umegawanwa katika vitengo tofauti kama vile Men Open, Women Figure, Bikini na Men's Physique. Nia kuu ya mashindano haya ni kuleta umoja wa jamii na kuwaepusha vijana kutoka kwa uraibu wa dawa za kulevya, wizi na usherati. Baadhi ya washindi wa mashindano haya kwa upande wa kinadada, Karen Namenya Mulianga ambaye alishinda katika kitengo cha Women Figure of the Year 2021 alikuwa na haya ya kusema. Karen huko kwa Mobi na wewe ndio umeweza kupata kushinda hii awamu ya Misuli Festival. Kwanza hebu tueleze kuna ula elewi Misuli Festival aweze kuelewa ni gani? Bodybuilding competition where we come to showcase our muscles, mainly basically fitness. So we train as hard as possible to make sure our muscles pop up enough. Then we come for a competition to show who has the most muscles and who has managed to cut out the most fat so that our muscles show out well. So today basically we're doing Misuli Festival. We had for females we had 2 categories, figure and bikini. Then the men we had physique and open bodybuilding. So I managed to win for figure women, figure for today Misuli, the first edition. Yes. Na mashindano naona inakuja Kenya kwa mara ya kwanza. Wewe ulijuaje ama umekuwa ukifanya mazoezi kwingine ndio ukaweza kuiona? Si mara ya kwanza. Huwa ina happen. Like this is like my 3rd competition and it's been happening. The first one I had off was in 2019. Back in 2019 October, siku participate kwa hiyo juu I was not very well off physically. So the first one I attended near last year, December 2020 last year. Then the next one will happen early this year, the same place, early this year, Kamukunji. And now this is my 3rd one, Misuli Festival. Yes. Kwa hizi festival nyuma ambazo umeweza kuparticipate, kuna yenye umepata ushindi ama ndio ya kwanza? Kwa Iron Fit nilikuwa ya 2020 nilikuwa number 5, nilikuwa yangu ya kwanza. Kamukunji ya early this year in March nilikuwa number 2, alafu hii sasa nimekuwa number 1. Wewe umekuwa practice kipanda tu pole pole. Yes, unajua the more you do it, the more you get the experience, the more you get the right advice, the more you meet the right people, then you get to work on the best physique you can show up with. Sasa tuangazie kuna wale ambao wataona huyu ni msichana anafanya mazoezi. Kuna watu ambao labda umekuwa tortured ama kuna watu wameongea vibaya sababu tunajua tunaishi katika jamii ya Kiafrika. Unajua sasa hii ni about passion. Me, I love being fit. I love fitness. And vile nilianza kutrain, sikuwa na train mainly for bodybuilding, nilikuwa na train nikuwe to fit. Then after a while, I realized I had gained some muscle. Then I was told, with your muscle, you can do something with it. So I decided to join bodybuilding. And as it is right now, I actually love it. It's very fun. It's very nice. It keeps someone disciplined. It's like, it helps you all round. It keeps you motivated. It keeps you on your toes. It keeps you healthy. I can't remember the last time I was actually sick ile kabisa. It's fitness. It keeps you very motivated and healthy all round. So me personally, I love it. I'd advise anyone, ladies, to go for it. You know, most ladies want to go to the gym to just reduce the waist, maybe increase their hips, assets, all that, reduce upper body. No, you can do general body fitness, physical fitness and still look good. I work out everything. Yes, I have muscles, but nikisimama hivi hazionekani until I decide to show them. Yes, so it's an art. I show what I want you to see. Bodybuilding is an art. If I want to work out and still look good, I'll look good. If I'm going for a competition now, I'll lean out to show my muscle clearly. Yes, so I'd encourage everyone out there to go to the gym, work out. Even if you're not going to join bodybuilding, just train, be fit, be healthy. That's it. It's a fitness, it's a lifestyle, it's healthy, it's good for you. It's good for your mental health, it's good for your all-round life. Sasa tuseme for the next 2 years, 3 years. Karo atakuwa bado Kenya ama tutakuwa tukiona majuu? God willing nataka kuwa Kenya the next 2 years. Tukiwa Kenya maybe tukue tuna judge ama tukue tuna uplift wasichana wengine pia wa join fitness. That's my goal. God willing, if God opens doors,
I'm really hoping if I can get people to help me out. It's very expensive. It's a very expensive sport. The nutrition is expensive. Gym is expensive. Just getting to look like this is very expensive, but we try our very best. So I'm hoping by the next 2-3 years, I hope I will not still be competing in Kenya. I'll have gone outside and done better things and become better at it to uplift and help other people come up. Yes. Kwa upande mwingine, Rashid kutoka kwa kampuni ya Kenya Bodybuilding naye alikuwa na haya ya kusema kuhusu afya ya wachezaji na dawa bora wanazofaa kutumia ili kuhakikisha misuli yao ipo katika hali sawa. Misuli Festival ni mashindano ambayo kwa jumla yameanza huu mwaka, ni wakati wa kwanza yanafanyika, na siku ya leo inahusisha sana mambo ya bodybuilding. Na katika bodybuilding kuna categories za kama 6, kuna bantam, kuna lightweight, kuna welter, middle, light heavy, alafu na heavy, ambapo washindi katika kila category wataweza kukutana katika finali na mshindi wa taji ataweza kutuzwa. Pia kuna classes zingine kama vile figure ambazo ni za kina dada, kuna ile class ya bikini ambayo pia ni ya kina dada, alafu kuna ile tunaita male beach bodies ama physique, pia wapo wale ambao wana compete wakiwa wamevaa vinyasa. Na kwa hiyo mashindano nimeona uko na products ambazo ziko hapa. Hizi product labda ndio umetumika kusponsor ama product tu, ama tuseme hizi products zako. Kwa hiyo mtu anafanya mazoezi zinamsaidia. Products zetu ni products za KBBS, Kenya Bodybuilding Supplements. Kenya Bodybuilding Supplements ni kampuni ambayo inategemea sana huu mchezo wa bodybuilding, kwa sababu supplements na bodybuilding zinaenda pamoja. Bila supplements bodybuilding haipo. Unaona? So sisi kama bodybuilding tuko hapa kudhamini mchezo, kwa sababu mchezo ndio unafanya hii supplements zinauzwa. Na pia kama bodybuilding kama KBBS kuna mchezo ambao tunauandaa kule Mombasa, unaitwa Mr. 001 ambao utakuwa Mombasa. So leo tuko hapa pia, kando na kuuza zile supplements, tuko hapa kuweza kuuza ama kumarket ule mchezo ambao utakuwa kule Mombasa. Na nikirejelea katika supplements kuna categories kadhaa. Kuna whey proteins, kuna zile amino acids, kuna supplements kama za pre-workout, zile za kupa nguvu wakati unataka kufanya mazoezi, na kuna supplements za recovery ili mwili uweze kupumzika na kurecover haraka, ndio kesho ukirejea uwe wenye umepumzika, kwa sababu hauwezi fanya mazoezi vyema kabla mwili haujapumzika vya kutosha. Umesema kuna ile mnapanga Mombasa. Hiyo ya Mombasa itafuatilia vitu unafanya ama itakuwa kitofauti na mashindano yale? Ya Mombasa kwa mara ya kwanza, I think ya Mombasa itakuwa kubwa zaidi, na hata sababu moja ambayo labda ile turnout hapa imekuwa ndogo, kwa sababu watu wengi wanajiandaa katika ile ya Mombasa, kwa sababu ile Mombasa Hindi wale organizers, sisi kama KBBS tumeweka pesa nyingi kuweza kulingana na hii ni competition zingine. So tofauti ya kwanza ni kwamba ile prize money imepanda juu katika kategori zote. Kwa mara ya kwanza wale watu wa fiziki wataweza kupata, mshindi atapata 100,000. Figure ya wanadada atapata 100,000. Ile bikini pia wanadada atapata 100,000, alafu overall bodybuilding mshindi atapata 200,000. Hilo ni jambo ambalo halijatendeka hapa Kenya kwa muda mrefu sana. Mashindano ya Mombasa itakuwa ni kuhusu tuseme Kenya mzima ama hiyo county ya Mombasa pekee yake? Mombasa pekee yake. Kwa nini 001? Kwa sababu kampuni yenyewe imetoka 001 kule Mombasa. So ni vyema tuanze kule nyumbani. Alafu wale participants ambao watakuja kuparticipate, ni mchezo ambao uko open, wacha tuseme katika East Africa. Tumewalika ndugu zetu wa Tanzania, wa Uganda,
na mtu yeyote ambaye yako katika East Africa ambaye angependa kucheza mchezo huu analipwa. Sasa labda kuna mtu ako huko nyumbani angependa kushiriki. Je, anawasiliana na nyinyi namna gani ama wao unawapata kupitia music? Kuna zile posters tunaziweka katika social media zetu, Kenya Bodybuilding Supplements, na ile Rashid Gift Isa. Katika Facebook, Instagram utapata zile post tunazishare kule, na pamoja na Kide Tigers yule pia ana CEO ana post zile hiyo ni details za mchezo katika ni Facebook na social media. So ni mchezo ambao kufikia wakati huu siwezi sema kuwa kuna bodybuilder ambaye hajui kuhusu huo mchezo. Yeah. Ni mchezo ambao tumejaribu kuuza kwa muda wa miezi miwili ambayo imepita. Sasa ni mipango ipi ambayo iko mbele, tuseme kama miaka miwili, miaka mitatu ijayo kuhusu mchezo ya bodybuilding? Lengo letu la kwanza kuandaa huu mchezo wa Mombasa ni kujaribu kukuza hiki kipaji cha wanamisuli, na tuna nia na matumaini kuwa huu ni mchezo ambao utakuwa mpaka tufike kiwango cha kimataifa. Kuna michezo mingine kama Afrika kama ile Arnold Classic inatayarishwa na yule Arnold Schwarzenegger. Tunataka tuweze kufika katika maybe viwango hivyo ama hata tukaribie katika viwango hivyo, ili at least tuweze kuondoa vijana wengi katika mambo ya madawa ya kulevya, katika vitendo ambazo zitawaribia maisha yao. Je, wajua kwamba kwa kila mchezaji kufanikiwa katika mashindano yeyote lazima awe na dhabiti? Mkurugenzi wa kitengo cha afya kutoka kwa kampuni ya USN ambayo hutengeneza nyongeza, yani supplements, Marvin Ochieng, anaelezea namna mwanaspoti anafaa kuwa. Kwa hii mashindano ya leo unaona vipi yameendelea, au ni kitu kipi ambacho umeona kwa hii mashindano ya leo? Mchezo ilikuwa poa. Tulikuwa tuna expect watu wasikuwe wengi hivi sana because ya corona na everything, but turnout imekuwa sawa, especially for the first day. Tuna expect kesho itakuwa better, lakini because kesho kuna strongman na kuna crossfit event, so tuna expect itakuwa better kesho. But the turnout is okay. The sport is growing na tumekuwa miaka mingi sana kwa hii sport. Lakini tumeona kila kitu inaendelea kwa poa because it's not one of the most official events that may happen ya Kenya Bodybuilding, lakini bado turnout imekuwa mzuri, so tuna appreciate mafans na watu wote wametokea. Nene kuna products hapa unauza USN. Kwanza USN inamaanisha nini? USN inamaanisha Ultimate Sports Nutrition. Yes, sisi tuna deal na sports nutrition, anything entitled watu wa mchezo kutumia, kutoka whey protein, proteins, energy na kila kitu yenye mwanariadha anafaa kutumia. Na mwanariadha si mtu anakimbia peke yake. Kuna wakimbiaji, kuna bodybuilders bado tuna sponsor. So hatunanga ati tuna discriminate. Inalingana tu venye mtu ana perform. Si hata unaona huyu mtu mwenye anakimbia sasa ni Ferdinand Omanyala. Yeni moja yetu pia. Tunamsponsor pia, unaona. So tunasponsor watu wengi sana. Haijalishi nani ati akona nini gani, bora tu the person is a performer na anafanya the best anaweza fanya, tuna sponsor. Na yule labda kuna mtu akona tournament angependa sponsor, je, ni mbinu zipi anatumia kuwapata, ama email ama simu, ama kuna vile huwa mnaweka kwanza mnafika mahali kama kwa mfano shule zimefungwa mnasema mnataka kusponsor, ama inafika mahali mnasema sasa tunaenda mahali kama mtaa fulani ama county fulani mnafanyia sponsorship? Sisi nini zetu za events, unajua tunalingana tu, kama uko na event si usema reach out to us, utuambie event yako ina entail nini, alafu tukiona tunaweza saidiana nawe tunakusponsor, unaona. Sisi wenyewe kuna vitu si sponsor kabisa, kama kwa Maka kuna na event inaitwa Iron Fit. Iron Fit inakuanga a bodybuilding event, so hiyo lazima tufanye, unaona. Sasa tukimalizia kwa hizo products zenu, unajua kuna product unasema consumption mingi itakuwa affect. Tueleze tu ile side effect hata mtu wenye kwa hizo products. In case sasa unaona vile unasema side effects, like nimekuambia products zetu zinaitwa supplements, unaona. Unajua kwa mtandao ama anybody unasikianga pale wanasema ati kutumia supplement ni mbaya na nini. Unajua kuna tu confuse, kuna difference ya supplement na steroid, unaona. Hizi zenye tunauza hapa ni supplements. Supplements hata ukienda kwa hospitali
Ushaenda kwa hospitali alafu unasema niko na shida na kukula, unapatiwanga kitu ya kuongeza appetite, si ndio? Hiyo chenye unapatiwa, hiyo multivitamin, hiyo ni supplement, unaona? So supplements ni vitu zenye unapatiwa kukula ya kuongezea kwa diet yako. Supplements ni totally natural. Unaona kama hii yenye inaitwa whey protein. Whey protein imetengenezwa na maziwa. Totally natural, unaona? Hakuna kitu artificial iko nayo. Kitu kama energy, vitu zote ziko na vitu natural, unaona? Hakuna kitu yenye tunatengeneza yenye ni artificial, unaona? So hiyo ndio difference. Steroids ni vitu artificial na zina mtu tumianga zinaitwa performance enhancing. Hizi si performance enhancing. Hizi ni vitu natural kabisa, unaona? Za kusupplement diet yako, unaona? So kama mwili yako haiwezi absorb, haitatumika, unaona? Kuna kuangana kitu kwa nutrition tunaitanga RDA. RDA ni recommended dietary allowance, unaona? So mwili yako ukishapita hiyo allowance, haiwezi absorb more than that. So sisi tunakupatia tu ile capability ya mwili yako kupata kila kitu yenye inahitaji, unaona? So hakuna kitu artificial. So si usemanga unajua tu mwili wako inahitaji nini na unatumia, unaona? Hakuna kitu yenye tuko nayo hapo itafanya ukwe banned. Zote ni natural, tuko na license zote, hata ya Pharmacy and Poisons Board na kila kitu, na unajua haiwezi certify kitu yenye ina harm tu, unaona? Shukrani sana kwa muda wako, umeweza kutuelezea mingi kuhusu hizo product. Najua kuna wale ambaye anazitumia. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika mashindano ya Misuli Festival 1. Tukutane season 2.